Ezra, chapter 4, verse 1. Bible inasema, now, when the adversaries of Judah and Benjamin heard that the children of the captivity builded the temple unto the Lord God of Israel, then they came to Zerubbabel and to the chief of the fathers and said unto them, let us build with you, for we seek your God as you do, and we do sacrifice unto him since the days of Esarhaddon, king of Assur, which brought us up hither. Kitabu cha Ezra, ine aya ya kwanza kuteremka. Basi, adui za Yuda na Benjamini, waliposikia ya kuwa, wana wa uhamisho, wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli, hekalu. Wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa. Wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi. Kwa maana, tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhaddoni, mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine na mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi, mfalme wa Uajemi. Amen. Nataka nizungumze kuhusu discouragement, ama kuvunjwa moyo, kuvunjika moyo katika safari, katika mambo yale umepanga kuyafanya. Na ningetaka nikuonyeshe vile adui ujaribu kuwa discourage watu, and how the devil uses discouragement as a weapon, na kumake sure watu wa Mungu hawaendelei, kwa sababu tuna nguvu ya kutosha ya kuendelea na safari ya wokovu, safari ya mafanikio, na tukapata njia zetu zikiwa wazi. Lakini shetani anapokuvunja moyo, wakati anakupanda mbegu hiyo ya kuvunjika moyo na urespond, basi utapata ya kwamba safari inakomea pale. Maandiko inatuambia kwamba maadui wa Juda na Benjamin walikuja kuwasihi wawasaidie watu wa Mungu kujenga nyumba ya Bwana pamoja na wao. Na usisahau ya kwamba hawa ni maadui wao. Na haikui ni kawaida adui wa mtu aje kumuomba eti anataka kumsaidia wajenge kazi pamoja, ama amusaidie, amusupport wafanye kazi pamoja. Na utaona ya kwamba they never made it. Walikuwa wana request kusaidia. Na ukiangalia vizuri utaona ya kwamba hii kurequest kusaidia ni kutaka kuingia ndani ili wazuilie wakiwa ndani. Na ni lazima wakati mwingine ujue ya kwamba kuna watu ambao wanaweza pretend wanataka kukusaidia, na kumbe sio kukusaidia wanataka kukusaidia, wanataka uwafungulie nafasi, wanataka uwapatie mlango waingie ili wakuzuilie wakiwa ndani, ili wakuvunjie moyo while inside. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Bible tena utaona watu waliwahi discourage wana wa Israel. In the book of Numbers chapter 32 verses 8, kuna watu wanaitwa wana wa Reuben na wana wa Gadi, ambao ilifika wakati wakavunja
wana wa Israel moyo. Na hawa walikuwa ni baadhi ya makabila ya Israeli waliotoka Misri. Lakini walifika mahali jiani wakaamua wao hawataendelea na safari. Wakasema ya kwamba sisi ni watu wanaofunga ng'ombe, sisi ni watu wanafunga mifugo na tumeona area hii ina nyasi ya kutosha. Sasa nyinyi mnaweza mkaendelea kwenda huko Kanaani ambako mumeambiwa kuna asali, ambako mumeambiwa kuna maziwa, lakini sisi ni wafugaji wa ng'ombe na tunaona hapa jiani kuna nyasi ya kulisha mifugo wetu. Kwa hivyo wacha sisi tubaki hapa, alafu nyinyi mnaweza mkaendelea. Na Biblia inasema kulisimama mzee mmoja ambaye ni kuhani na akawaambia, you should not discourage the people by quitting. Yani kule kusarenda kwenu ama kule kutoendelea na safari kwenu kutaweza tumika kama njia ya kudiscourage watu wote entirely. Na unaona hawa ni wawili miongoni mwa kumi na wawili. They were the heads of the tribes of Israel. Hawa ni Gadi na Reuben. Wakasema sisi tunaona tusiendelee. Although kwao it was like a personal decision. Lakini Musa anawaambia, discourage you not the people by not going to the promised land. Musiwavunje watu moyo kwa kutoendelea na safari. Kwa sababu wakati utaangalia uone ya kwamba any time when the children of Israel were discouraged katika njia yao, maana walipitia vitu ambavyo viliwavunja moyo. Wakati mwingine wangemwambia Musa, afadhali sisi turudi Misri kule ambako umetutoa kwa sababu hatuoni kama hii safari ni ya kufanikiwa. Wakati mwingine wangemwambia heri tungekufia huko na tuzikwa kwa sababu kulikuwa na makaburi. Wakati mwingine wanamwambia afadhali vyakula vya Farao, maana wakiangalia wanaona hakuna chakula, hakuna njia, hakuna maji, na wanavunjika moyo kwa urahisi. Na utaona ya kwamba each time walipovunjika moyo walimama, walinungunika. Na waliponungunika, ghadhabu ya Mungu iliwawakia na Mungu aliwamaliza. Sasa tunaona ya kwamba ni kama jama, it is like a trick that the devil uses. Wakati unaendelea na shughuli zako, shetani anafanya njia yako inakuwa gumu. Kimapato, kihusiano, kijamii, kijia yoyote tu, unapata kwamba everything is not working. Wakati unaona hivyo, definitely utavunjika moyo. Na unapovunjika moyo, kuna maneno utaongea. Kuna behavior utabehave. Na ni hiyo behavior huwa inavunja Mungu pia moyo. Inafanya sometimes Mungu ana regret kwa nini alianza safari na mtu wa kurudi nyuma kama wewe. Na unajua wakati Mungu alikuambia twende Kanaani, alijua shetani yako jiani. Alijua Wahiti wako jiani. Alijua Waperusi watakuzilia barabarani. So when God begins his journey with you, haimaanishi Mungu ajuangi kutakuwa na mashetani barabarani. Anajuanga watakuwa. Anajua watu wa kukuvunja moyo watakuwa. Anajua kina Tobia na Sanbalat wanakungojea barabarani. Na Mungu huwa akona kopi ya kwamba hawa wanakungoja, wakuzuilie, wakutoe katika njia. Si ati Mungu huwa hajui. Na wakati unavunjika moyo, huwa pia na wewe pia unamdiscourage Mungu. Na utaona mara nyingi katika Biblia, utaona Biblia ikisema and God regretted why. Kwa nini ameumba mwanadamu? Kwa nini ameanza project zake na mtu ambaye ni wa kurudi kuvunjika moyo baadaye? Ni jama, ni hesabu huwa zinachezwa na shetani. Anajua when you are discouraged utaprovoke Mungu. Maana Mungu anapokupea maono, akupee anointing, akupatie mambo makubwa mbele zako, huwa ana matarajio. Na haimaanishi matarajio ya Mungu kwako ama God's hope kutoka kwako, haimaanishi hajui shetani yako. Anajua shetani yako, anajua maadui wako. Lakini pia Mungu huwa anatarajia ya kwamba you will be able to overcome all the enemies.
Naye shetani anajua vile Mungu react ama vile Mungu uact wakati anaona wale watu alikuwa ameanza kutembea na wao wamevunjika moyo. Shetani anaelewa Mungu atarespondi aje wakati wewe unavunjika moyo. Na shetani kwa sababu anajua vile Mungu atarespond, na yeye ana launch attack ya kumake sure unavunjika moyo haraka haraka, na anapanga vitu vya kukudiscourage vikifuatana ili uvunjike moyo. Sasa mmetoka Misri mkiwa 12, yani makabila 12, lakini kabila mbili zinafika mahali zinasema ya kwamba sisi hatuoni haja ya kuendelea, tunaweza tukabaki hapa. Sasa hii ni discouragement ambayo inatoka within. Inaweza ikawa within the church. Inaweza ikawa within your family. Watoto wakakwambia wame give up, ama mzee anakuvunja moyo. Na ile style anakuvunja moyo, unaona ile jia shetani alitumia hapa, yani ni kama kupunguza mzigo. Lakini Musa ki revelation anasema your quitting is discouraging the people. Sasa zingine unaweza ukasema nyinyi endeni kanisani, nyinyi endeni mikesha, na ukadhani ya kwamba it has to do with you and you alone. Lakini tukiangalia kama watumishi wa Bwana, kuna vile kupotea kwa mtu mmoja ama watu wawili huwa kuna discourage the entire church. Lakini wewe utasema nilikuwa busy kwa biashara zangu. Lakini Musa anasemaje? Do not discourage the people by not continuing with the journey. Yani kuacha kwenu na safari ama kusarenda kwenu. Kuachana na hii safari ni kuvunja mtu moyo mahali. Na ninajua wewe umevunja watu wengi moyo. Na hukujua wewe unavunja mtu yeyote moyo. Ulisema mimi siendi, wacha mtu ombee, tuko pamoja rohoni. Hallelujah. Ukasema hii fasting, naona niko na mambo mengi, mkiendelea na fasting mtaniombea. Kumbe wakati wewe peke yako unajiondoa, kuna vile shetani anataka kutumia hiyo njia, kwa sababu kwanza wewe hauoni kama ni dhambi. Wewe as an individual hauoni problemu yoyote. Unaona si kila mtu a fast. Mimi, what does our fasting has to do with me as an individual? Na hiyo ndiyo ilikuwa reasoning ya Reubenite na the children of God. Walisema sisi tunaweza baki tukilisha mifugo yetu area hii. We don't have to reach in Canaan with you. Lakini Musa akawajibu akawaambia, your action is made to discourage the people. Hiyo hatua ni ya kuwavunja watu moyo. Ni kama ukienda hata kwa kanisa utapata wamama wengi wale wameolewa ndio wako kwa kanisa, lakini wazee wanasema mkatuombee. Na unajua ya kwamba hii inakuanga ni project ya shetani. Anajuanga as long as wewe utaendelea na kanisa, na mzee hana shughuli na kanisa, anajuanga tu one time huyo mzee tu ndiye shetani atakuja kutumia. Na ndio Musa alimwambia Farao, tunaenda kumtolea Bwana sadaka zetu jangwani, na hatuachi mabibi zetu, na mtu aseme amen, na hatuachi watoto, wachi mifugo, na hata ile mifugo imekufa hatutaacha kwato zake. Maana hatujui tukifikapo kule, we don't know what the Lord God will require from us when we get into the wilderness. Musa halijua ya kwamba what we leave behind will be used against us. Ni kama the wife of Lot, wakati alienda lakini akawa roho yake haijatoka Sodom, akageuka akaangalia, he became a pillar of salt. Wale waliobaki Lot and the two daughters, walipobaki na wao wakaanza ku reason, sasa mama yetu amekuwa a pillar of salt, alafu sisi hatuna mtu wa kutuoa, baba yetu atazaa na nani ili wao vijana tuangojee mpaka watuoe. Wakarudi wakakorogea baba yao pombe, akakunywa akalewa, na wakalala na baba yao.
Na ukifuata hiyo genealogy ya hicho kizazi, unaona ilienda tu ikaisha. Kwa sababu hapo laana tayari imeingia, kama mabinti watalala na baba yao ndio waraisi uzazi. That means hicho kizazi, hata ukifuata wale watu wakubwa katika Biblia, hakuna mtu unaonanga anaenda kufika kwa Lutu. Ukifuata genealogies zote, hautaona eti huyo akawa wa fulani, fulani akazaa fulani, na baba yao aliitangwa Lutu. Yani Mungu alikataa kuhusisha hiyo generation na watu wakubwa, na iliisha. Kwa sababu ule mama alikataa kutoka kwa inchi ile. Yani alitoka na mwili, lakini roho ikabaki. Hallelujah. Wewe unaona, unaangalia nyuma hivi, unaona vile magorofa zinaungua mpaka unayeyuka, unakuwa a pillar of salt. Kumaanisha the whole of your heart imebaki nyuma, although mwili unatembea. Na unajua, when you look back, you discourage us. Maana utakufa, utakuwa a pillar of salt. Destiny yako itaharibika. Na wale waliona tukianza na wewe, watakuwa na maswali. Kwa nini mulianza na fulani na vitu vyake haviendelei? How sure are you this thing is working? How sure is this salvation? Mulikuwa na fulani na tunaona mambo yake haiendelei. Kuretreat kwa mtu mmoja, hiyo ndio adui wa discouragement akioperate from within us. Bwana asifiwe sana. Unaomba kabisa, unaenda kwa ibada kama ya leo, na unasikia anointing ya Bwana, unasikia nguvu za Bwana, lakini ukifika kwa nyumba unakutana na vitu vina, yani shetani ni kama alikuwekea kitu kikuvunjiange moyo hapo kwa nyumba. Ama unaishi na mtu ambaye aogi na ni mtu tu, ni mchafu. Sasa wewe unaomba, unajua kuna vitu haviambatanangi. Uwezi kuwa mtakatifu sana na kiroho sana na uko mchafu sana. Yaani cleanliness is next to godliness. Ukianza kung'ara roho, hata mwili itang'ara. Na unaweza kuwa unang'ang'ana, unang'ara mwenyewe, unajiosha, unapambana kuweka nyumba vizuri, lakini kuna kandada mnaishi nako, ama kuna ndugu mnaishi naye, ama your sister, your cousin, ama mtu wa ukoo tu mwenye uwezi toa haraka haraka kwa nyumba. Lakini ukifika saa zile wewe umetoka kwa ibada, unasikia Holy Spirit, unaenda hata ukiiba peke yako kwa barabara, ukifika kwa mlango unakutana na viatu, kiatu moja hapa, socks pande hii, sufuria iko ile. Yani unasikia kupiga huyo mtu na uhame, umwache hiyo nyumba. Na hakuna vile unaweza ukafanya hivyo, aidha ni watoto wako umezaa, ama ni mtoto wa ndugu yako uko na huyo mtu. Ni kama shetani aliprogram a permanent trouble, iwe inakusumbua. Ni kama mwiba mwilini. Na shetani anajua, once discouraged, number one, hata kufikiria kwako hakutakuwa kulingana na neno la Bwana. A discouraged person hawezi akafikiria in accordance to the will of God. Mtu ako discouraged anafikirianga either ku revenge, ama kuquit, ama kujinyonga, ama asanye tu vitu yote ya nyumba achome, na atoe nguo, naambie watu nimetupa mbao na kila kitu. Yani mtu akiwa discouraged anaweza akafanya chochote. Hata unaweza pata mtu alikuwa amefungulia maji kwa tap na anasahau alikuwa amefungulia maji, na anaenda mpaka umkumbushe, umuulize na hii maji, anakuambia niko na stress, kuna watu wananisumbua. Maana shetani anajua ukiwa discouraged you don't even think right. Na hapa watu wameniangalia wakiwa na vitu vimewa discourage in one way or another. Maana shetani anajua it is a weapon. Kuna wengine umepambana ukangoa ma discouragement yale ya within. Na kabla sijatoka hapo kwa discouragement within, nataka kwanza niombe nisiwe na mtu wa kunidiscourage hapa. Amujasema amen. I repeat again, do not be a discouragement to me. Discouragement ya unaweza usione hata watu wati wanashiriki pamoja kanisa moja, wanahudumu pamoja. Kuna wengine ni kuvumilia, wanavumilia.
ako na muimba aliletewa. Kama ni waibaji unapata technician anakuanga shetani. Kuna technician mmoja alinikazirisha mahali na nikaenda nikamuita kando. Nikamwambia nilijua nikiongea nikiwa pale kwa madhabahu nitakukripu au finish you. So nikangoja nikapoa na nikaenda nikamuita kando. Nikamnunulia hata chai na nikamwambia listen now. Wakati wahubiri wanakuja hapa wengine kutoka mbali wa Nigeria, Ghana, all over Africa, ngambo wanakuja kwa hii madhabahu maana this is an international altar. Alafu wewe kila mhubiri atakuwa ana complain. Anasema nipatie sauti mpaka anakuasika. Utalaaniwa na laana ya kimataifa. Sasa nikamwambia lazima upokee baraka ya kimataifa, sio laana ya kimataifa. Every time when the preacher is not happy, hiyo ni laana. Na alikuwa amejawa na nguvu za Bwana na alitaka kuachilia baraka ya halaiki za watu, lakini akasikia kuzimika because of the technician. Nikamwambia utakufa vibaya, and that is why most ma technicians katika makanisa za Kipentekoste hawaendeleangi vizuri, maana yeye ndiye ana control, yeye ndiye ana determine tutabarikiwa ama hatutabarikiwa. Na mhubiri lazima uchunge moods zake. Si uniambie amen? Lazima uangalie moods zake asije akajamu. Na kijamu na ako na Holy Spirit unajua atakutuanganisha nayo. Sasa mimi nikamwambia leo nimevumilia my brother, lakini naomba nikuambie ukweli. Be careful na hii kazi ulipewa ya kufinyafinya hizi vitu. Every time the prophet is not happy, ujue ya kwamba itaanzanga kwako. Sasa nikamwambia tafuta hawa watu wakubariki. Hata kama kanisa yake kwenye ametoka hakuna vyombo, akifika kwenye kuna vyombo asipoteze sauti na ulikuwa hapo. Wacha aende akisema wow, what a wonderful church plus the technician. Hata hizo vyombo wacha aende akikubariki, kwa sababu akienda haleluya. Na unaona hiyo ni discouragement within. Muna vyombo, muna watu, muna kila kitu, lakini mko na mtu wa kuanyonganga hapo ndani. Haleluya. Akisikia unaimba kidogo anakufinya, anakuambia utaimba mahali pengine si hapa. Na ana smile. Amen. Many pastors wanakufa na ulcers na high blood pressure na diabetes. Na ukienda kuuliza pastor ni nini kinakumaliza, anakuambia nilikuwa tu nimeongea na huyo dada vizuri, nasikia amekunywa sumu. I had just talked to her. Hata nilimwambia kutakuwa na msukosuko. Nasikia amechukua kisu amekata bwana yake sehemu nyeti. Sasa watu watasemaje kuhusu hii kanisa? Sasa ule amekatana sehemu mbaya. Ule mwingine amekorogea watoto sumu amekufa na wao. Watu wanauliza anaendaka kanisa gani? Wanataja ile kanisa. Sasa unapata pressure ya mchungaji inaenda juu tu when everybody is misbehaving. Lazima watu wanauliza na huyu mtu anaendaka kanisa unasikia eh. Hey. Hallelujah. Like I remember when one mshirika mmoja aliamua baba yake akikufa atamchoma. Na akaenda na akachoma. Akaniuliza nikamwambia don't do that. Akasema hapana, lazima nichome. Na akaenda akachoma baba yake mzazi baada ya kukufa. Sasa habari zikaanza kutembea. Ile kanisa inachomanga watu. Sasa hata hawajui tushavutana na huyo mtu. Nikamwambia don't burn the corpse of your father. Nishamkataza. Lakini asikii kwa sababu ya personal interests. Bwana asifiwe sana. Hai. Hata unasikia wanasema kanisa gani hiyo wanachomanga watu. A discouragement with unaambia dada don't do this, usifuate hiyo njia itakuletea shida, anaamua anaenda kufanya. Akishafanya ina backfire. Maana hakuna siku utakataa kusikia advice ya mtu kiongozi wa roho. Hakuna siku utaipuuza na ukafanikiwe. Each time ukiona mtu wa Mungu kuhani amekwambia don't do this, a true man of God, na ana personal interests katika hiyo advice anakupea, na ukatae, akijipatie muda utarudi kwake. Na usiporudi hata kwenye utaenda, watu watasemanga tu aliambiwa lakini hakusikia. Tuko na discouragement kutoka nje. Watu wa kukuvunja moyo kutoka nje. Na utasikia vile pengine wanaongea kukuhusu ili uvujike moyo. Mala
Tunapoenda kumaliza ni kuonyeshe discouragement inaweza ikakukujia kwa njia mbili ama tatu. Kitu cha kwanza, discouragement ukujia through what you see kwa macho yako wewe mwenyewe. Chenye unaona na macho yako. Shetani anajua kuchora makatuni na drama mbele ya wana wa Mungu. And the moment you see the drawings of the devil, unakuwa discouraged. For example, ukisha shuhudia kushindwa kwa mtu mkubwa, pengine mtu ulikuwa umeweka kama your role model, alafu unasikia ata huyo nae ame backslide, ata huyo nae amekufa, hata huyo nae amewekewa sumu, hata huyo nae, yani ukisikia downfall of a great person mwenye ulikuwa umepengine umeenzi katika roho yako, ama unamuona ni kama standard in a way kwa maisha yako, ukishuhudia mambo kama haya unavunjika moyo. Inasema kuna taabu unaweza ukaona kichwa ikaruka. Mala baba nasema utapoza mke, hautalala naye. Utajenga nyumba, hautakaa ndani yake. Utatengeneza shamba la msabibu, hautakula matunda yake. Punda wako atachukuliwa na mtu mwingine. Kondoo na ng'ombe watachinjwa, usile nyama zake. Watoto wako watapelekwa kwa taifa lingine. Sasa inaendelea. Bwana atakuchapa kwa upele na kwa bumbuazi la moyo. Utaenda kwa kupapasa papasa mchana kama vile upapasa kipofu gizani. Biblia inafika mahali inasema na utakuwa wazimu kwa yale mambo yako itakayoshuhudia. Na ukiona wazimu unajua wanaongeanga peke yao. Na stage ya kwanza ya mtu kukua wazimu anaanzanga kuenda akipiga hesabu peke yake. Sasa mnaniambia hii uchumi inatupeleka wapi? Eh? Ona bei ya vitu vile imepanda. Ona hii sijui imefanyika nini? Ona watoto karo ndio hii. Mwanaume naye na huko kwa barabara peke yako, hakuna mtu ana huko tu peke yako. Watoto nao sijui nini. Sasa mnataka kuniambia tunaelekea wapi? Anyway, hizi ni siku za mwisho. Sijui nitafuta tu mwanaume hata kama akona bibi tatu ni kuwe namba 4. Hata Biblia inasema nyakati za mwisho tutakuwa wanawake. Mpaka unajiweka hapo ndani. Tutakuwa wanawake 7. Tukingangania mwanaume mmoja. Na ukiona watu unaifanya kawimbo. Watu wakienda, ndio nilikuwa nasema it's like ulikuwa una address watu but you are alone. Ukiona hiyo dalili ujue ya kwamba kinataka kuumana. What you witness with your two eyes. Chenye unasikia na masikio yako. Number two, maneno yatakayoingia kwa masikio yako. Do you know mtu anaweza akasema kitu chenye hakiko lakini kikakuaffect. For example, saa hii upigiwe simu uambiwe dada yako mwenye ako ngambo amepata ajali na ako katika hali mbaya. Aki utazimia hata kama ni uongo. Kwanza utafaint. Why are you fainting? Wamekuambia ako in a critical condition. Lakini ujaona. Umeambiwa tu. Hallelujah. Kusikia. We regret the death of. Oh my God. Alafu unaweza imagine ulikuwa umeomboleza mpaka umeanza kutumia watu ma text, tumeambiwa fulani amehaga, then all of a sudden vyombo vya habari vinarudia vinasema we are very sorry for the information tulikuwa tumewapea, huyo mtu bado hai. Yani utajiona vile unaweza kuwa vala maneno ya watu, maneno reported inaweza ikakuadhiri ikiwa ya uongo. Ni mambo mengi sana umeambiwa kuhusu watu, hata kuhusu your husband, your wife, watoto wako. Na kwa sababu ya kuyakubali, you end up discouraged na ilikuwa ni uongo. Paka unasema sitaamini mtu siku ingine. Na ni kuundiwa umeundiwa. What you hear against you, against your loved ones, ukisikia chenye kimetendekea watu wengine, ama ukiambiwa vile fulani anakufikiria. Hallelujah. What you hear can discourage you. Na ndio naona maneno yamejaa kila mahali. Mauvumi. Mauvumi imeingia. Hata ukienda kwa internet unapata magroups zimetengenezwa kule. Unasikia Illuminati group exposed.
Na wanachukua all the preachers you know, wanawaweka pale. Hili wakati utaona huyu pia akondani, nasema guy, sasa kama hata huyu akondani, kwa ni nani amebaki? Wacha ni kuambie, utaingia kwa hiyo vitu, utashtuka kujipata ni wewe peke yako uko kwa hiyo vitu. Kuna watu wanatafuta Bwana. Chetani anaweza akatengeneza stage, aambie dunia, so and so is a devil worshipper, so and so is a devil worshipper. Sasa wakati all of the world itakapo sikia, even so and so is a devil worshipper, wataingia katika devil worshipping. Ajabu ni kwamba utaweza shtuka uingia katika devil worship, na upate ya kwamba mwenye ulisikia ni devil worshipper na akakufanya ukaingia kwa devil worshipper. When you are already in devil worshipping, upate ya kwamba that person is not a devil worshipper. Ilikuwa ni uvumi ya kukuvunja moyo katika kumuamini Bwana ili uanguke. Kumbe wewe ndiye ulikuwa trap. Na ukisha ingia kutoka ni ngumu, my friend. Hallelujah. Nime watch movie moja. Watu waliambia nanga eti ukitaka kutajirika, unaenda mahali kwa forest, unanyonya matiti fulani ya mama mchawi. Alafu ukinyonya hiyo maziwa unakuwa. Sasa kijana fulani akapata pesa kwa njia tu ya halali. Lakini wenzake wanamuuliza ulipataje pesa? Anawaambia ni njia tu za Mungu. Waka conclude alinyonya matiti ya ule mama. Wakasema huu ni kunyonya amenyonya. Ni nini tunashinda tukijisumbua hapa? Twende hata kanyonye. Wakaenda wakanyonya, ndio wakapata pesa. Lakini ikawa kila mwezi majini inakula mtu anakufa. Wakarudi kwa ule kijana wakamuuliza, kwani ulinyonya staili gani? Kijana akauliza, kunyonya nini? Wakamwambia, si tuliambiwa hii pesa yako ulinyonya mama kwa forest ndio ikakupea pesa. Hata sisi tukaenda tukanyonya. Kijana alawaambia, mungeniuliza vizuri niwaambie, hii mali yangu ni urithi niliachiwa na mzee nilimfanyia kazi kama driver, kama messenger, kama nini. Na alipoona uaminifu wangu akaniachia makambuni. Chote shetani anakupea lazima utalipia. Na shetani hakunywangi maziwa, anakunywa damu na anakula nyama ya binadamu. Heri kumtumainia Jehova. Nasema heri kumtegemea Bwana. Anaweza kaa kama anachelewa, lakini hachelewi, anakuja kwa wakati wake. Kataa kuvujika moyo. Zenye unasikia. Unasikia hata fulani amebackslide. Na zingine ni za ukweli. Unasikia fulani ametendwa hili, fulani. Sasa unakuwa moyo. Kuna watu watafutaji, lakini wakisikia vile matajiri wanauawa, wanasema heri kubaki na kidogo. Yaani unasikia vile fulani alichinjwa forest, unasema ai, afadhali nibaki na hii baisikeli yangu. Yaani matendo yale unasikia yanatendekea walio na hera. Unaamua heri ubaki hauna. Kataa kuvujika moyo leo. Maana una hizo hela unaopata ama utakazopata zinahitajika katika ufalme. Sasa wewe unavunjika moyo ndani ya kanisa, utafanya uchumi wa nyumba ya Bwana kuenda chini. Lazima uwe na ujasiri. Kama vile Bwana alimwambia Joshua, uwe na ujasiri. Only be thou courageous. Na usiogope. Shika maneno ya kitabu cha Torati. Usiaache kushoto wala kulia. Uyashike. Yawe kifuani mwako mfululizo. Na yasitoke kwa kinywa chako. Na usiogope, kuwa na ujasiri. Na hapo ndipo utafaulu katika maisha. What happens to you personally? Kuna vitu inaweza ikakutendekea aki ukavunjika moyo. What happens to you personally? Unaweza sengenywa mpaka ukasema siendi kanisa ya mtu tena. Yaani wamekusema, wakakusema, wakakusema, ukasema hata hii ndoa wacha ikae. Shetani anaweza akaweka chuki kwa watu, wakuchukie mpaka ukufe moyo. Kumbe hiyo chuki unachukiwa, kuna katanget kale shetani yako nako. Anajua wakati utasucumb to this hatred, then this will be the result. Sasa unachukiwa kazini, mahali unafanya, mahali unaishi, unaona tu upendwi, rejection, ukabila, kubaguliwa, ama maugumu katika maisha, mpaka unaanza kujiuliza kwani mimi ndio nilikosea nani nini, ama magonjwa tu, unagonjeka, unaumwa na mahali mfululizo, continued failures, attacks, spiritually, mentally, socially, yani unakuwa tuna attacks zimepangana kwako mpaka unasema sioni haja ya kuendelea. And then we have direct witchcraft.
ukirogwa direct, kamuchawi kana kuendea, na wanatafuta the weapon that will pull you down. Na wanapata the only weapon itakunyamazisha ni discouragement. Sasa unaanza kuatakiwa, unasukumiwa roho ya ku give up. Kuna wamama wanapendwa na wazee wao sana, lakini hata abembelezwe, hata alambwe miguu, anasema tu mimi sioni haja ya kuishi, wacha tu nikufe. Sasa unashindwa, mama, hii mapenzi yote unapewa, why do you feel you should just die? Maana anaweza kuwa amesukumiwa kiroho cha ku give up. Yani mtu akiwa na roho ya discouragement, hata ukampaka rangi aonangi umemfanyia chochote, anakuuliza sasa baada ya kunifanyia hivi, wacha tu mimi niende. Yani amewekwa roho ya kuona hakuna matumaini, hakuna haja ya kuishi. Hata ukamubembeleza, hata umukate makucha, hata umunyoe huku, umwambie you are sweetie, you look good, anakuambia sasa unatengeneza maiti, eh? Kama ule ndada anatuambianga yeye alikuwa maiti ambayo haijatangazwa. Yani ukiona mtu amefika level ya kujiita maiti ambayo haijatangazwa, huyu mtu anakuanga ame give up in life. Na inaweza kuwa ni kurogwa, amerogwa. We have direct witchcraft ikisukumiwa mtu. I don't know kama umeona kuna dada ametushuhudia hapa akasema yeye upata kazi, lakini atakuwa tu kazini na anasema siendi kazini. Anasema I don't see the need. Na anatoka na anaenda. Na wanampigia, we uko wapi? Haukuji kazi? Anasema sikuji. Amen. Na during deliverance unasikia mapepo zikisema sisi ni fulani wa fulani. Lakini how did the demons make it to stop huyu mtu? Through discouragement, giving up. Wakati unasikia kuvujika moyo, njia ya kutokea haiko mbali kutoka kwako. You are just near barabara ya kuchomokea. But shetani anafanya hata miguu inashindwa kutembea. You just feel there is no hope for tomorrow. Hakuna hata haja. Hata unajiuliza, wengine wanajiuliza, sasa kuna haja gani niende kufungua hata hiyo biashara? Nimeshinda hapo jana, sijauza kitu. What's the need? Don't give up. Inaweza kuwa hiyo unataka kufunga, mwingine aingie. And the only way wanaweza wakakungatua hapo is through discouragement. Unaweza kuwa unasema huyu mzee nitamwacha, kumbe unamwacha anyakuliwe. Kuna wenye wanauliza utatoka lini? Wanangojea kijiti ya relay, wanasema mami, hautoki? Utatoka. Yani utashangaa, utatoka na hata itaisha 48 hours. Unasikia kulilala mwanamke akiosha zile manguo zenye hukuosha. Can you imagine? Saa zile unasema huyu mwanaume nimejaribu, nimeomba, no, nothing is working. Saa hii unataka tu ku give up. Na kuna mwingine anangojea because it is ni kitu kimewekwa gear kiuchawi. I think tukiombea at that point si mbaya. Alafu tufukuze maroho ya kutuvunja moyo. Shetani anaweza akafanya vitu ikatae kuwork ili uone it was not made to work for you. Alafu uvunjike moyo. After umevunjika moyo, wengine watafanya the same business na wataendelea. Wengine wataajiriwa in the same office na wataendelea. Wengine wataolewa in the same boma na wataendelea na wataprosper. Alafu utashangaa kwa nini yako haikuendelea. Maybe ulingatuliwa na uchawi. Unaweza hata acha ministry useme sioni hapa nikiendelea. Kumbe hapo unaacha ndipo kuna your life, hapo ndipo kuna your destiny, hapo ndipo kuna kila kitu. But the devil makes everything difficult to discourage you. Discouragement is a devil's weapon, Satan's major instrument ya kustop wateule. You don't drink, you don't fornicate, but you easily give up. Kakitu kana kuzuia, kana manage kukuzuia. Simama kwa miguu yako. We end at that point. Refuse to be discouraged. Kataa kuvujika moyo. Kataa ku give up in this life. Kataa ku give up either in business, either in marriage, either in whichever way. Kataa kuvujika moyo. Ni wewe tu unaweza ukajizuia. Ni wewe tu unaweza ukajimaliza. Ni wewe tu unaweza ukajifilizisha. Wakati unasema hauoni mambo ikiendelea, that is when you close your doors. Refuse to shut the doors by your own.